na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unataka kupokea salamu zake? Haya, wacha wasalimie kupitia njia ya simu. Deputy President, watu wanangoja kukusikiza. Asanteni sana kwa kuja kwenu. Tumekuja hapa kusapoti Garoya Junior, na tumekuja hapa kwa sababu Garoya Junior alikuwa pande ile na wakamfukuza na wakakosa kusimama na yeye. Si mnajua hivyo? Hao watu mnaona hapa, hao watu ni watu wa uongo. Nyinyi mahaso na mliambiwa mtawekwa pesa mfukoni. Muko na pesa? Muko na pesa? Mliambiwa serikali itaundwa na mama mboga. Kuna mama mboga kwa serikali? Mliambiwa watu wa bodaboda wataingia kwa serikali? Waliingia? Semeni wa kwende. Semeni ya kwende. Semeni Ruto must go. Ruto must go. Yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto. Huyu jamaa aliungwa mkono na Rigathi Gachagua, si amemfukuza? Mmefurahi watu wa Murang'a? Mmefurahi Koriadhe kufukuzwa? Sisi tumekuja hapa kuambia jambo moja, ya kwamba serikali ijayo tunaiunda na Mheshimiwa Daktari Kalonzo. Daktari Kalonzo. Huyu jamaa nikimalizia, oya tuonete otuko, atuonete ke? Inywe ne mugwago waga. Nemuka nyitirira Kalonzo. Nemuka mo nyitirira. Kalonzo ametosha jatosha. Ako ficha iki. Ako gangare yuko gangare. Wapi nuru ya Kalonzo? DJ nikimalizia ile wimbo ya Kamaru. Ile wimbo ya Kamaru DJ. Ile wimbo ya Kamaru. Idwe no idwe tware kuona no idwaya. Ronendire. Goja goja DJ nipatie ngoma kidogo tu hivi. Idwe no idwe DJ. Ni arega. Haya, idwe to inyo mware kuo. Na no idwaya. Ni mukago wagoa. Kalonzo ametosha hajatosha. Asanteni sana. Wacha nimuite Mheshimiwa Mara ili akuja aite senator. Asante sana.
Asante sana kwa kutazama Wasos TV. Kama uja subscribe na kuomba uweze kusubscribe. Kama umesubscribe nasema asante sana. Unaweza finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hii unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine nakutakia mchana ama usiku mwema. Asante sana.